Naam, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kuangazia kwa habari iliweza kutofikia siku leo baada ya Raila Odinga kuweza kunyang'anywa walinzi wake ambao wamekuwa kimlinda mahala popote aendapo na kuweza kuangalia usalama wake dhidi ya kutokuweza kuvamiwa na jambo lolote ama kutokuweza kukumbwa na jambo lolote na wasiweza kujulikana kuweza kumvamia na kumfanyia jambo ambalo silo. Na mikwamba Rais William Ruto kaweza kuchukua uamuzi wa kuweza kuwataka warudi kambini dhidi ya kuweza kuleta hali ya mabadiliko kabla ya maandamano kwenda kufanyika na kabla ya maandamano hayajaweza kufanyika. Kwa hiyo walinzi wa Raila Odinga wameweza kuchukuliwa na kuweza kurudishwa kambini kwa sababu wako chini ya serikali ya Rais William Ruto na chini ya kamanda mkuu Francis Yogora pamoja na makamishina wengine ambao wamekuwa kiendelea kumpinga Raila Odinga ama kuweza kuangalia usalama wa Rais William Ruto. Kutokana na hilo ndugu mpenzi msikilizaji, siku leo Raila Odinga kaweza kutoa kauli baada ya wao kuweza kuwataka watu hawa ama walinzi hawa kuweza kurudi kambini na kuweza kuwa katika chini ya usimamizi wa mkuu wa majeshi Francis Yogora. Basi kwa upande wake kaweza kuzungumza na usema kwamba hakuna jambo lolote litakaloweza kubadilika, haijarishi mtaweza kuondoa ama mmeweza kuondoa ama mtawarudisha ama lahasha, bali kilichopangwa ndicho hicho lazima kiweze kufanyika na hakuna atakayeweza kuleta upinzani wowote wala kuweza kubadilisha mawazo na mipango ambayo tumeweza kuithubutu kuweza kuifanya na jambo letu ama lengo letu kuweza kulifanya kwa wakati na muda ukishaweza kuwadia ama kuweza kufika. Nimekuomba ndugu mpenzi msikilizaji, siku ya tarehe 19 ndio siku ambapo mambo yote yanakwenda kuwa katika hali ya shamla shamla amshamsha za hapa na pale dhidi ya kuweza kuanzisha maandamano yatakayoweza kuchukua siku tatu mfululizo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha William Ruto anatoka katika nafasi ya kiti cha urais kwa sababu si wakati wake wa kuweza ukaria madaraka hayo. Na ndio maana unaambiwa kwamba Raila Odinga kaweza kutoa sababu muhimu zilizoweza kupelekea yeye aweze kuzungumza siku leo kwa kuweza kushirikiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu licha ya ulinzi kuweza kuondolewa lakini hajataka kuweza kusita kuyasitisha maandamano ama kuto kuweza kuyafanya maandamano. Basi nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha ndugu mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo, kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu, kwa sababu yanayozidi kuendelea kujili ni mazito mno na yanayozidi kuendelea kutokea ndani ya taifa letu ni mazito mno, kwa sababu hadi hatua imeweza kufikia ya Raila Odinga kuweza kunyang'anywa walinzi. Basi utakaoweza kumlinda ni wakina nani? Ni viongozi ambao wako karibu na yeye ama ni wananchi? Basi ama rahasha ataweza kununua walinzi wakali kutoka mataifa mengine ama kuna walinzi ambao wako lakini hawako ndani ya serikali? Hivyo basi moja kwa moja tutegemee kwamba kuna mazuri yatakaoweza kuwakilishwa siku leo kabla ya kufikia siku ya kesho. Raila Odinga ataweza kuwa na ulinzi kiasi gani ama ataweza kufanya maandamano bila ya ulinzi wowote? Lakini itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wake endapo ataweza kufanya maandamano bila ulinzi wowote. Kikubwa zaidi nadhani wataweza kulirekebisha hili swala la ulinzi zaidi, ili kusudi asijakapata dhoruba yoyote na mambo yote yakaweza kuishia njiani ama ndoto zake zikaweza kuishia njiani za kuweza kutaka kiti cha urais. Lakini unaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta kaweza kuzungumza na kusema kwamba kuna mabadiliko yatakayoweza kubadilika baada ya yote ambayo wameamua kuweza kuyafanya. Kazi lazima iendelee na kazi lazima tuweze kuipiga, na maandamano haya lazima kufanyika kwa sababu walinzi walioko nje na serikali ni walinzi bora kabisa na mafunzo makubwa ambayo hata askari haingii kabisa katika mafunzo yao. Kwa tutaweza kutumia hilo na tutaweza kuwatumia kwa sababu wanajari na wanathamini kile ambacho wanakiamini katika hali ya kuweza kumtaka Raila Odinga kuchukua uamuzi wa kuweza kuwataka warudi kambini dhidi ya kuweza kuleta hali ya mabadiliko kabla ya maandamano kwenda kufanyika
na kabla ya maandamano hayajaweza kufanyika. Kwa hiyo walinzi wa Raila Odinga wameweza kuchukuliwa na kuweza kurudishwa kambini kwa sababu wako chini ya serikali ya Rais William Ruto na chini ya kamanda mkuu Francis Yogora pamoja na makamishina wengine ambao wamekuwa kiendelea kumpinga Raila Odinga ama kuweza kuangalia usalama wa Rais William Ruto. Kutokana na hilo, ndugu mpenzi msikilizaji, siku leo Raila Odinga kaweza kutoa kauli baada ya wao kuweza kuwataka watu hawa ama walinzi hawa kuweza kurudi kambini na kuweza kuwa katika chini ya usimamizi wa mkuu wa majeshi Francis Yogora. Basi kwa upande wake kaweza kuzungumza na usema kwamba hakuna jambo lolote litakaloweza kubadilika, haijarishi mtaweza kuondoa ama mmeweza kuondoa ama mtawarudisha ama lahasha, bali kilichopangwa ndicho hicho lazima kiweze kufanyika na hakuna atakayeweza kuleta upinzani wowote wala kuweza kubadilisha mawazo na mipango ambayo tumeweza kuithubutu kuweza kuifanya na jambo letu ama lengo letu kuweza kulifanya kwa wakati na muda ukishaweza kuwadia ama kuweza kufika. Nimekuwa ndugu mpenzi msikilizaji, siku ya tarehe 19 ndio siku ambapo mambo yote yanakwenda kuwa katika hali ya shamla shamla amshamsha za hapa na pale dhidi ya kuweza kuanzisha maandamano yatakayoweza kuchukua siku tatu mfululizo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha William Ruto anatoka katika nafasi ya kiti cha urais kwa sababu si wakati wake wa kuweza ukaria madaraka hayo. Na ndio maana unaambiwa kwamba Raila Odinga kaweza kutoa sababu muhimu zilizoweza kupelekea yeye aweze kuzungumza siku leo kwa kuweza kushirikiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu licha ya ulinzi kuweza kuondolewa lakini hajataka kuweza kusita kuyasitisha maandamano ama kuto kuweza kuyafanya maandamano. Basi nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha ndugu mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo, kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu, kwa sababu yanayozidi kuendelea kujili ni mazito mno na yanayozidi kuendelea kutokea ndani ya taifa letu ni mazito mno, kwa sababu hadi hatua imeweza kufikia ya Raila Odinga kuweza kunyang'anywa walinzi. Basi utakaoweza kumlinda ni wakina nani? Ni viongozi ambao wako karibu na yeye ama ni wananchi? Basi ama rahasha ataweza kununua walinzi wakali kutoka mataifa mengine ama kuna walinzi ambao wako lakini hawako ndani ya serikali? Hivyo basi moja kwa moja tutegemee kwamba kuna mazuri yatakaoweza kuwakilishwa siku leo kabla ya kufikia siku ya kesho. Raila Odinga ataweza kuwa na ulinzi kiasi gani ama ataweza kufanya maandamano bila ya ulinzi wowote? Lakini itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wake endapo ataweza kufanya maandamano bila ulinzi